Mimi naongea kama kapteni msaidizi wa Yanga, hakuna mchezaji yote aliyogoma, lakini ilikuwa tu baadhi ya wachezaji tulikuwa tunahitaji uongozi wetu kukaa nao kuongea nao, lakini tu baada ya muda jana ulikuwa tumetofautiana muda. Viongozi walikuja walitegemea kwamba tukimaliza mazoezi wao ndio wangeweza kuja, lakini sisi tulikuwa tumeondoka mapema kabla wao kufika. Lakini leo baada ya mazoezi, tumemaliza mazoezi, tukakaa na uongozi, tumeongea nao vizuri, wametuelewa ikiwa kama wazazi wetu, ikiwa kama viongozi wetu wametuelewa, na tumemaliza. Najiandaa kuhusu pambano letu dhidi ya Azam siku ya Jumatatu. Ni watoe hofu mashabiki wa Yanga na wapenzi wote wa Yanga kwamba hakuna mgomo wote wachezaji waliofanya, na pia kuhusu swala la viongozi wote tuko kitu kimoja.